Mimi naomba nianze na Mheshimiwa Malima, Adam Kigoma Malima, yeye atuambie fursa zilizoko Morogoro, ili basi sisi tuliomo undani tuchukue notes vitu ambavyo tunaweza kufanya. Mheshimiwa Malima, karibu. Sasa tunazungumzia swala la horticulture. What is horticulture? Mimi nimekwenda wizarani pale 2012, basic understanding ya horticulture ni kitu gani kwa haipo. Kwa hiyo we had all this agenda, but we didn't have an understanding of what horticulture was. Na hiyo ndio katika vitu vikubwa ambavyo tunaomba ni wa attribute na tuwapigie makofi sana TAHA, kwa sababu they brought a general understanding of what was horticulture in Tanzania. Zaidi ya kuelewa kwamba horticulture, organized horticulture, ilikuwa ni maua tu yale ambayo unakwenda utayakuta Arusha on your way from Kati. They don't understand you. Horticulture was just about flowers. Lakini TAHA ndio wakaileta agenda kuifanya sasa imekuwa everything else. Kwa hiyo that is the one thing we need to understand first, kwamba in the role of horticulture and what it was. Sasa sisi kila mmoja ana fit wapi hapo. Manake otherwise tulipotoka pale, tulipoleta tafsiri serikalini ya kwamba hii ni tukasema ni mboga mboga. Yaani unawaza vitunguu na nyanya na mchuzi basi. Sasa it is so much more. And what is the economic broad nature ya horticulture? Naweza kusema kitu kimoja Blandina. Mimi nimetoka wizarani. Nimetoka wizara ya kilimo pale 2014. Nashukuru it was now a big agenda kwa sababu ya synergies hizi na Kinganganizi Jacqueline Mkidi na wakina Geoffrey wakati huo alikuwa sasa ameshapiga SACCOT na nini. Things started moving and it was a good historical time. Lakini this is the best historical time in the entire history of our country, hiki kipindi cha miaka hii mitano iliyopita. Sasa, how do we fit into horticulture? Morogoro ndio kiini cha kilimo cha Tanzania. Ndio kitovu, it's everything. Morogoro ukitafuna chungwa ile mbegu ukitema pita baada ya dakika 5 utakuta imeanza kuchafu. Tunakusikia mkuu. That is how Morogoro is. Lakini if you don't have it organized, it serves no purpose. Ukiwa na ardhi ile, na nimependa Angelina aliposema alisema jambo kubwa sana. Alisema kama humu ndani ya chumba kila mtu in this room haelewi nafasi yake kwenye horticulture, it's a waste of time. Na mimi nimeshukuru sana kwamba nimekuja kusema, ndio maana niliomba kujua awali, mnataka niseme kama mkuu wa mkoa ama kama mtu mwenye kuijua sekta. Kwa sababu nikisema kama mkuu wa mkoa anakuwa restricted na itifaki. Lakini nikisema kama Jitu Soni pale, then naweza nikasema ya kwangu. Moja, lazima muweke TANROADS hapa. Maparachichi from farm to kiwandani hayatakiwi kukaa zaidi ya masaa 3. We mtu unatoa pale, unamkuta mtu au mtu ameweka baria yake pale na wakurugenzi na nani, anataka mapato yake ya halmashauri, unakuja pale na product zako za maparachichi, mtu anasema na ameenda kuangalia mtoto alikuwa anampeleka hospitali, kwa hiyo akirudi atapitisha hilo lori. Au kwenye mzani tu mtu anakaa na haijafika stage ya kuwa refrigerated. It's not even a refrigerated container. Sasa on top of that hujamuita Latifa, sio kama watu wa TanTrade wako hapa. Mimi nimewahi kwenda siku moja, tumekwenda Maskat many years, about 7 years ago. Tumefika pale, wa Tanzania wengi wa Maskat wengi wanajua Kiswahili. Wa Tanzania tangia half Tanzanians. Anasema pale, anasema bana ameleta zile nyanya chungu. Nimekwenda nikaoneshwa sokoni nyanya chungu iliyokuepo bure, sisi hatuli hapa.
nimekwenda kuoneshwa maparachichi bure, sisi hatuli hapa, yametoka Peru, wakati sisi maparachichi yanatoka just a few miles away. Sasa when you bring in horticulture, which most of it is perishables, you need to focus on the logistic chain. That is the number one factor. Sasa sisi Morogoro, as we speak, tunataka kuwa pia number one kwenye logistics, so much so kwamba sasa hivi tumekubaliana na watu wa SGR, wanaleta mfumo wa packing and refrigerated systems pale pale stesheni. Without that hatutoki. Na mimi nimewaambia wenzangu, nimesema bila hiyo hatuanze kufanya chochote, kwa sababu huwezi kumwambia mtu alete nyanya zake ambazo amepanda as per specifics za TAHA ili ziwe ni export material alafu zinaharibikia pale Morogoro. Kweli kabisa. Exactly. Kwa hiyo sasa mimi nasema again, Morogoro is the center because we focused on transformation, not revolution. Nimependa nani bwana nani alikuwa hapa akataka kutoa tafsiri ya transformation, akasema ukichoma karatasi. Sisi we are on a transformation of the agriculture agenda, na theme ya Morogoro inaitwa sustainable agriculture alternative livelihoods. Wale mnaotaka kwenda Morogoro, mmesikia fursa hizo, inaendana na livelihood. Exactly. Ni vibaya kumwingilia mkuu wa mkoa, na uhakika na pointi nyingine kabla tujaenda kwa mkuu wa mkoa mwingine. Karibu mheshimiwa. Nataka moja tu niseme, kwa mfano Mheshimiwa Jabir Makame ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Rais amemwona, amemnyanyua, alikuwa mkuu wa mkoa wa Gairo. He is the most dynamic district commissioner I have worked with, and I have worked with quite a few. Tulikwenda sehemu, kuna mtu alikuwa amejaribisha akatupa kiazi kikaota, lakini kikawa na deficiency ya kwamba hakina tolerance ya hali ya hewa, kwa shelf life yake ni ndogo. Nikamwambia huyu bwana akatoka akaenda mbio kwa Geoffrey Kirenga, SACCOT wakatupa mbegu na kadhalika na nini. Leo if I tell you kwamba unataka kula kiazi cha starehe, nenda Morogoro milimani kule, huwezi kuamini. Nikikwambia leo kwamba kule milimani yanatoka parachichi za ajabu kabisa, huwezi kuamini. Nikikwambia leo kwamba Morogoro ndio mzalishaji namba moja wa karafuu, and our program is to be the number one producer in the whole of Africa in the next 6 years. We are setting targets kwa sababu the entire chain ina respond kwenye demand zetu. Kwa hiyo mimi sasa hivi nasema, mnataka kuja Morogoro, mazao ni yepi? Michikichi, palm oil, parachichi, karafuu, nayo 10, kwa hiyo akili yangu inakwenda wapi? Mdalasini, kakao. Neno la mwisho Blandina. Blandina is one of the great economists wa Tanzania, kwa hiyo nivumilie kidogo. One word, Blandina. Tuna kawaida watu humu ndani ya kujiona sisi tuna akili nyingi kuliko wale wakulima. Hebu irudie tena mheshimiwa, kusikie vizuri. Pale Gerard na sisi wengine wakuu wa mikoa na nani na policy makers kule na hawa planning commission, na naweza nikawasema kwa sababu mimi nilikuwa bosi wenu wakati nyinyi mlikuwa niko hapa na kusikia mheshimiwa. Jambo moja tunalokosea, unasimama wewe unakwenda kwa mkulima, na sisi horticulture yetu Jackie is not plantation horticulture, it's small scale, smallholder farmer. Unakwenda kumuona yule bana, unaassume akili hana. Kwa hiyo you want to tell him what to do without making him sehemu ya ushirikishwaji wa ile jambo ndio kufanya. Mistake number 1. Sasa guess what? Simple example. Mwaka juzi kabla hatujaingia na hawa watu wa stakabadhi ghalani na nini, in Morogoro tunazalisha karafuu 1 kilo was 6,000 shillings. Why?
kwa sababu walikuwa wanatoka watu kutoka Mombasa na Kenya na wanakuja wanachukua karafuu 6,000. Hawana kibali, hawana nini. Nilipomaliza kuwakamata na kuwafinya mwaka jana nimeuza karafuu 18,000 shillings. 12 months from one end to another. Wakulima wanalima wenyewe, you don't force them. Wanakuja wenyewe, wanadai mbegu, wanataka taa iwepo, they want everybody who can help them awepo. Kokoa mwaka juzi ilikuwa 7,000 shillings. Tumefinya watu kwa sababu walikuwa wanaichukua bure. Mwaka jana tumeuza 28,000 shillings per kilo. Who are you doing this for? You've got to decide, useme hii tunafanya kwa ajili ya ule mkulima. Yeye kule chini akishakuelewa, unaenda naye sambamba. We are going to greatness in Tanzanian agriculture. Asante sana.